mini siku hadi siku ili uweze kupata habari ambazo zinajiri ulimwenguni kwa uhakika zaidi na ukweli uliothibitishwa. Sasa nilikuletea taarifa hapo chini ya breaking news ambayo ilikuwa inaeleza hotuba ya kwanza ya kiongozi mkuu mpya wa taifa la Iran ambaye ni Mojtaba Khamenei, ambapo amezungumza na wana Irani siku hii ya leo kwa kuweza kuhutubia taifa hilo. Hii ni kutokana na hotuba ambayo imerushwa na vyombo vya habari nchini Iran, ambapo ilirekodiwa na kuweza kurushwa moja kwa moja. Hapa nakuletea kwa kina kabisa vitu ambavyo Mojtaba Khamenei ameweza kuvihutubia kwa kina kabisa, na hotuba yake imejengwa katika misingi 7 au amezungumzia vipengele 7 vikuu ambavyo vimeelezea mwelekeo wa Iran katika kipindi hiki cha mvutano wa kijeshi na kisiasa, ambapo vita vinaendelea kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani. Bila kupoteza wakati, jambo la kwanza ambalo Mojtaba Khamenei amezungumza ni Marekani iondoe au ifunge kambi zake za kijeshi zote Mashariki ya Kati. Hapa Mojtaba Khamenei alisema kuwa vituo vyote vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati vinapaswa kufungwa mara moja, na hii ni amri na siyo ombi. Ameonya kuwa kama vituo hivyo au kambi za kijeshi hazitaweza kufungwa, basi Irani itaendelea kuvishambulia kama malengo halali ya kijeshi. Na amesema kwamba lengo kuu la Irani ni kuondoa kabisa uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo lote la Mashariki ya Kati, kwa sababu anaamini kwamba ni chanzo kikubwa cha matatizo katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Yaani kwamba Marekani ndio chanzo cha machafuko yote na ndio chanzo cha mvurugano wa amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hivyo ameamuru Marekani iweze kuondoa vituo vyake vya kijeshi Mashariki ya Kati. Jambo la pili ambalo Mojtaba Khamenei amelihutubia katika hotuba yake ya leo hii ni kuhusu Irani na urafiki wa nchi jirani. Katika hotuba hiyo Mojtaba Khamenei amesema kwamba Irani haina vita na nchi za kanda ya Ghuba au Mashariki ya Kati. Amesema Irani inaamini katika ushirikiano na urafiki na majirani, lakini nchi hizo zinapaswa kuacha kuruhusu Marekani kutumia ardhi yao kwa vituo vya kijeshi. Alisema mashambulizi ya Irani yanalenga vituo vya Marekani pekee na wala hayalengi nchi hizo za eneo la Ghuba au Mashariki ya Kati. Jambo la tatu ambalo Mojtaba Khamenei amezungumza ni kuhusu mustakabali ambako sasa hivi unaibua joto kubwa duniani kote kwenye mlango wa bahari wa Hormuz, ambao amesema mlango huo utaendelea kufungwa kama kawaida. Mojtaba Khamenei alisema Irani itaendelea kutumia kufungwa kwa njia ya bahari ya Strait of Hormuz kama silaha ya kisiasa na kiuchumi dhidi ya maadui wake. Alisema kufungwa kwa njia hiyo ni chombo cha kuweka shinikizo kwa adui, lakini njia hiyo ni muhimu sana duniani kwa sababu sehemu kubwa ya mafuta ya dunia hupita hapo. Sasa bado Mojtaba Khamenei amepeleka shinikizo kwamba mlango wa bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa kama kawaida. Hakuna huruma ambayo itaweza kutendeka dhidi ya usafirishaji wa mafuta duniani. Na Irani imekuwa ikitoa kibali kwa meli kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiruhusiwa kupita katika mlango huo wa bahari wa Hormuz kwa masharti maalum, na mara nyingi zimekuwa ni meli ambazo ni washirika wake, lakini imepiga onyo kwamba meli yoyote ambayo ina uhusiano na Marekani au washirika wa Marekani basi zitalengwa. Mapema kabisa kuna meli ambayo iliweza kulengwa katika mlango huo wa bahari wa Hormuz na video mbalimbali ziliweza kusambazwa. Hivyo Mojtaba Khamenei ilitegemewa labda atakuja kuleta unafuu katika mlango wa bahari wa Hormuz au kuleta huruma kuweza kunusuru hali ya mafuta duniani, lakini amesema mlango huo utakuwa bado chini ya udhibiti wa jeshi la majini la Iran na utaendelea kufungwa. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la 4 katika yale 7 ambayo amezungumza ni Iran italipiza kisasi kwa damu ya mashahidi wote waliouawa nchini humo kuanzia vita vilipoanza. Katika hotuba hiyo Mojtaba Khamenei alisisitiza kuwa Irani haitasahau vifo vya wananchi wake, lakini pia italipiza kisasi kwa damu ya mashahidi. Lakini pia alitaja mashambulizi yaliyosababisha vifo vya raia wa Iran, akisema hilo lina haki ya kujibu kwa nguvu. Yani kuhusu mauaji ambayo yamefanywa na Israel pamoja na Marekani katika mashambulizi yake nchini Iran, wakiua raia, makamanda wa kijeshi pamoja na baba yake
Ali Khamenei, ambaye pia aliuawa mapema kabisa mwanzoni mwa mashambulizi, amesema Iran italipiza kisasi kwa damu ya mashahidi ili iweze kutoa funzo kuhusu uchokozi wote ambao huwa unaanzishwa katika taifa lake, ambapo uchokozi huu kwenye vita hivi ulianzishwa na Marekani pamoja na Israel. Jambo la tano, Mojtaba alizungumzia kwenye upande wa kupata mafanikio katika vita, yaani kwamba Irani imepata mafanikio katika vita. Katika ujumbe wake alidai kuwa Irani tayari imepata ushindi katika siku za mwanzo za vita. Alitaja mambo kadhaa kama ushindi wa Iran, kwamba kuua wanajeshi wa Marekani. Ripoti zimekuwa zikieleza kwamba zaidi ya wanajeshi 220 na kuendelea huko wameuawa kufuatia mashambulizi ya Iran. Hiyo ni kwa mujibu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, IRGC, liliripoti hivyo, licha ya kuwa Marekani ilisema kwamba hadi sasa ni wanajeshi 8 pekee walioweza kuuawa katika vita hiyo. Lakini pia kuharibu miundombinu ya mafuta. Wameshambulia sana katika maeneo kadha wa kadha ya mafuta nchini Saudi Arabia, wameshambulia, lakini Israel pia wameweza kushambulia maeneo muhimu ya mafuta. Kwa hiyo amesema huo ni ushindi ambao wameweza kuupata. Lakini pia ni kulazimisha Marekani kuondoa baadhi ya wanadiplomasia wake katika eneo hilo. Sio tu hivyo, Marekani imehamisha kwa kiasi kikubwa sana balozi zake, lakini wafanyakazi wake, lakini vile vile wanajeshi wake katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ili tu kuepuka hofu ya madhara ambayo huenda yangetokea kwa kiwango kikubwa kuliko ilivyotokea kwa hivi sasa. Hivyo ameeleza kwamba Irani imepata mafanikio makubwa katika vita hii. Jambo la sita ni wito wa Umoja wa Mataifa ndani ya Iran. Mojtaba Khamenei aliwataka wananchi wa Iran kuwa na umoja wa kitaifa, lakini kuendelea kuunga mkono serikali yao, lakini pia kushiriki katika matukio muhimu ya kitaifa kama Quds Day. Alisema umoja wa wananchi. Jambo la sita ambalo Mojtaba Khamenei aliweza kulizungumza katika hotuba yake ni wito wa umoja wa kitaifa ndani ya Iran. Mojtaba Khamenei aliwataka wananchi wa Iran kuwa na umoja wa kitaifa, lakini kuendelea kuunga mkono serikali, lakini pia kushiriki katika matukio muhimu ya kitaifa kama Quds Day. Lakini pia alisema umoja wa wananchi ni silaha kubwa dhidi ya maadui wa Iran. Leo hii taifa la Iran unavyoliona pale limesimama licha ya kuuawa kwa viongozi wake miaka mingi mfululizo, lakini pia licha ya kuuawa kwa makamanda wake katika kipindi kirefu, lakini bado taifa hilo limekuwa likisimama pamoja. Hiyo yote inachagizwa na muungano wa wananchi katika taifa hilo, umoja uliokuwa nao, ile solidarity ambayo iko mioyoni mwa watu wa Iran, taifa ambalo lina idadi ya zaidi ya watu milioni 92 na kuendelea. Kwa hiyo solidarity yao ni kubwa sana ya taifa hilo la Iran. Lakini jambo la saba la mwisho ambalo aliweza kulihutubia ni kuhusu wajibu wa jeshi, serikali na muungano wa upinzani. Katika sehemu hiyo ya hotuba yake alizungumzia majukumu ya wananchi, vikosi vya jeshi la Iran, taasisi za serikali, lakini makundi ya muungano wa upinzani katika eneo la Mashariki ya Kati. Alisema vikundi hivyo vinapaswa kuendelea kupambana dhidi ya Marekani na washirika wake katika ukanda huo. Mojtaba Khamenei ameeleza katika jambo lake la saba katika hotuba hiyo, au katika kipengele chake cha 7. Lakini ukitazama vizuri kwa ujumla, hotuba ya kwanza ya Mojtaba Khamenei ilionyesha wazi kwamba Irani iko serious sana na vita hivi na imepanga kuweza kukomesha kabisa ule unyanyasaji wa Marekani pamoja na Israel katika eneo la Mashariki ya Kati. Basi mtazamaji, kama ambavyo hapo awali nilikueleza kwamba nitakuletea kwa kina kabisa mambo yote ambayo Mojtaba Khamenei ameyazungumza, na nimekuletea hapa ili uweze kufahamu yote ambayo yanajiri kwa hivi sasa. Tutajuzana kadri taarifa zitakavyozidi kutoka. Cha